Squared. And speaking of Jumbo Squared, kuna kipindi I recall hapo nyuma, yani it was the top of town, Jumbo Squared, yani ukienda huko Jumbo Squared wanafanya vizuri, mangoma yao mamomos, you know, likundi ambalo lilikuja kwa kasi, lilikuja kwa kishindo, and of course watu wengi walipenda kazi ambayo wanafanya, and we expected labda tungewasikia siku hii, lakini ndo kama hivyo tena, hatuwasikii na hatuwaoni hivyo kama tunavyo expect, you know. And story the series was part ni kwamba ilo kundi la Jumbo Squared lenyewe halipo jamani, kuna ukweli yani kundi la Jumbo Squared lipo, kundi la Jumbo Squared lipo kwa sababu tunaelewana, tunaishi kama ndugu, pia tunaachia kazi. Hii si wachanganye watu. Hii ni solo project ambayo tunafanya. Ni kama zamani tu chele yangu ningesia aliachia isoma la pa. Mimi udi nikaachia jogo kichia, nikaja makimbaongoka, nilikuwa sijui watu kunyema, sijui mambo wao uko na rendu, temana na mimi ishi kama hizo. Kwa hizi ni solo project. Pia project za kundi zipo na zinakuja, zitakuja. Sisi tulikuwa tunaachia nani ngoma kwa mwaka ngoma mbili. Kwa hiyo tulikuwa slow kuachia ngoma. Nafikiri ule gap letu ambao tulikuwa tunaliacha ndio watu walikuwa labda wanaona gap Jumbo Squared wamekuwa mbona tuwasikii. Lakini ninachotaka ni waahidi watu kwamba Jumbo Squared is back. Tunakuja vizuri na solo project kama mnavyoona hivi back to back. OD naachia mavitu hayo, chali yangu ni guest boom anaachia mavitu, Bound pia anaachia mavitu. Na project za kundi zipo zinakuja. Sisi wasanii ambao tunaongoza kufanya show sana tena za mikoani. Kuna show nyingine zina hata matangazo, tunapiga mashow, sisi tunapiga show sana kaskazini huko Mawapi, Manyara. Tunapiga sana show. Kwa hiyo kwenye swala la show sisi tunafanya. Labda kwa sababu tuone kwenye matamasha makubwa pia kuna kipindi kama unakumbuka hizi mashow makubwa ilikuwa imezuiliwa. Show kubwa zilikuwa zimezuiliwa. Kwa hiyo kulikuwa na makorona pia, lazima usituone sana. Lakini sisi tunafanya show. Show tunafanya sana bro. Hapana, ni Mawapi, Mapongolala, wanategemea kiki sijui tu waiti sijui eti eti mvua onesha tu fanyaje onesha sijui ni ndo taiti ndo watie ngoma hao wa wanajifanya wamekufa. Hamna, sisi kiki yetu bwana ni muziki wetu mzuri, na ndio maana Jumbo Squared tuna style yetu inaitwa Jumbo Rap, wanajua kama rap katuni. Yaani tunakuleta kwenye ukatuni fulani, maneno fulani yanasikilizika na yanachekesha, yanakuburudisha pale pale, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania. Sasa hivi Tanzania kwanza unakuwa sijui ni nchi ya ngapi, ndio sasa hivi tumejitahidi. Nchi sijui ya ngapi kwa umaskini. Unakuja kumwibia mtu mambo ya shida, unataka nini? Uo watu kwa pressure. Uo watu kwa nini? Kwa BP. Sisi tunafanya muziki wa kufurahisha, tunafanya kazi nzuri. Ukiipenda, una bang, unacheka, siku zako za kuishi zinaongezeka. Kwa hiyo sisi tunafanya Jumbo Rap ndio kiki yetu. Miongoni mwa ngoma recent kutoka kwa OD ni pamoja na ngoma yake ya Madeni. Na story behind hiyo ngoma Madeni ambayo tumeipata chini ya carpet ni kwamba hiyo ngoma ya Madeni ni true story wengi ya maisha yako. Inavyosemekana umekuja kwa sababu umekimbia madeni Arusha. Umekimbia da kwa sababu Arusha una madeni ya kutosha. And probably hiyo ni sababu ambayo hata imekupelekea wewe kwenda kuimba wimbo wa madeni. Sasa hizi ni story ambazo mtu anazipata chini ya carpet. Ila of course confirmation yetu tutaipata kutoka kwako. Kuna kwenu. Hapo manege wasije kuona ni mwaimba bwana. Kweli na madeni hapo kwa ni maisha ya kila Mtanzania anadaiwa. Kwa hiyo ngoma yangu machizi msije mkaona kama nimewaimba, si nimewa escape, nimekimbia madeni, hapana. Mimi kuja nyumbani nitakuja. Arusha ni kwangu mimi, odi Arusha ni ya kwangu. Ndo empire yangu. Huku tunakuja kutafuta tu. Kama tunakuja dai hivi tunaleta kazi. Unajua kwa sababu media zetu za Arusha zinafanya vizuri sana. Lakini asilimia kubwa bado hasijafunguliwa mipaka ya kufika kwenye mikoa ya mbali. Kwa hiyo lazimike kusafiri na kuja Dar kuleta kazi zetu, kwa sababu Dar pia kuna media kubwa kama Wasafi hivi, umeona inafika mbali mikoa ya kutosha. Kwa hiyo lazima tukimbilie, ndo kimbilio letu ni kama jikoni. Na kuhusiana na swala la madeni, hapana, madeni ni idea yangu tu, ni ngoma yangu nimeiatia, sio kama nadaiwa. Ingawa kuna muda anajishtukia kiukweli madeni yapo. Na kwa kila Mtanzania ukipa deni ni kipaji, kama unakopa lipa, kwa sababu mimi pia kwenye madeni nimemzungumzia yule mtu ambaye anakopaga alipi. Yaani yule mshikaji ambaye anaenda bwana nikopeshe sukari. Bwana anakopeshwa, anaenda na solve msala nyumbani, anaenda duka lingine, wewe nikopeshe mchele. Ana solve, wewe nikopeshe sijui kiasi fulani, nataka nifanye hivi na hivi.
afu mwisho wa siku anakuwa anabadilisha tia, ndio anaepuka ile madeni zile. Mwisho wa siku anakuta amekopa kote, anajiblock hata mwenyewe alikuta azunguka tu hapa mna pa kwenda. Ah, deni ni kulipa, lakini mzee umelikimbia deni. Hapana, mimi sijakimbia deni kiukweli. Oya wanangu, mimi sijakimbia deni. Na mimi nitalipa madeni. Mimi nadaiwa kweli. Sasa nikasema sitaili. Kashinga. Sasa kuweka hadharani ndugu ya milioni ya deni. Hapana, hapana. Kopa hiyo shift video. Ah! Ah! Usha shoot umeshindwa kulipa deni la watu. Kwa nini mzee? Hapana, ngoma oya, hata kama nimekopa ni shoot video, lakini kazi ni nzuri, watu wana support, baraka zinakuja kama hivyo, movement show kama kawa, tutafanya kazi, tutalipa tu wanangu, msiwaze, madeni tutalipa, tumekopa na kulipa deni kipaji. Mimi ninacho kipaji cha kulipa. Na vipaji hivi viwili. Kipaji cha kwanza na kipaji cha kuhamisha madeni ili sikukere mdeni wangu. Naenda kwa Musa na namlipa Juma. Nachukua kwa Juma narudisha kwa Musa. Wakati naendelea kucheki ramani zangu zikikaa fresh ndo nachukua na walipa wote Juma na Musa ili nisiwakere wale wadeni wangu. Kwa hiyo na style hizi mbili. Lakini sasa Odi, nikwambie my brother, kuna story ambayo tumepata kuhusiana na mkasa uliokukuta bwana ukiwa pamoja na mshikaji wako, na inavyosemekana ilikuwa mpo kwenye moja kati ya clubs mkihave fun, alafu baadaye tena mkaanzisha vurugu wewe pamoja na mshikaji wako. Mbaya zaidi, mlianzisha vurugu kwa mtoto wa kike, you know, na ikapelekea mpaka mshikaji wako akapelekwa ndani, akakatwa mpaka zile dreads and stuff like that. Kwa hivyo si tungependa kufahamu hizi stories zina ukweli wowote au, na kama ni kweli, what really happened? Tulisingiziwa. Hiyo ishi ni kweli ilitokea kuna kipindi, umesikia? Na ndio ishi ambayo imenifanya mimi nisikie kujichanganya, yani ile unajua si vijana tunajichanganya sisi wengine, wao vijana tunatafuta hela sana hadi nafikia mali tunatafuta hela kwa njia ambazo sio. Mfano mzuri, unajua kuna mabinti wengine wanacheza lili na maskari. Mwanamke anaweza kaja tu club akawa anajifanya amekuja kwenye burudani, kumbe ana ramani zake pale azisororoe anazisomea. Umeona? Kwa hiyo na sisi ilitotokea hivi. Tulikuwa tumeenda club na wanangu kama washikaji tu, kama binadamu wengine wanapoenda ku refresh mind, umeona? Tumeenda zetu ikatokea msala, kumbe kuna demu amejiseti na mapai. Demu fulani ambao anachekecha, anakuamshia ukimgusa tu. Yaani ile kitu anachokifanya ni kukukera, yani kukunasa kibao, yakaa vizuri, anaweza kukuvuta hata sikio. Yaani ukasirike tu kimrudishia tu baba, si mmoja ngora inavuta, unaona defender pira limeuza pua hilo hapo nje. Sema pira limeuza pua. Ni defender limeuza zile taa usiku. Unaona kama umeua rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nilisamkia ule mchezo kwa sababu demu alinioshea. Kwanza kabisa demu alinipiga. Wajua inafikia mahali wanawake ni mama zetu, ni dada zetu. Lakini inafikia mahali inabidi wanaume wenzangu tuwaepuke kuwapiga wa mabinti sana, kwa sababu kuna baadhi ya mabinti wengine wanatafuta hela kwa njia ya kupigwa. Ukimgusa tu anaweza kawa yeye ndio kero, bora ufuate sheria. Mimi ilinitokea, nimefika club kama hivyo, nimeoshiwa na manzi kanikata mbata, na geuka na mkuta ni manzi kanipiga. Naambia vipi tena, kuna nini umenikanyaga? Kosa la kumkanyaga mtu ni kitendo cha kueleweshana tu basi. Naondoka, kataka kunipiga na chupa tena, katika kujitetea nikaidaga ile chupa. Nikampangua demu aka design kama nimemsukuma. Akapiga simu moja tu. Mwanangu pira hilo hapo limeuza poa. Na mimi kwa sababu kuna watu wanaonipenda na wanajua tabia yule binti, wakaniambia ase, wewe ondoka, binti ni mgomvi. Mimi nikaondoka, kwa bahati mbaya wanangu walikuwa wamebaki. Walipokuja wakawakosa, wakanikosa mimi, wakabidi wamdandie chali yangu. Walipomdandia chali yangu, wakampeleka tena, alikuwa na kaka yake dogo janja anaitwa Abati. Wakajumlisha wote wakawaingiza kwenye defender, walipoingiza kwenye defender, bahati mbaya nzuri Abacha akaruka akamwacha ndugu yangu Nigia akapelekwa hadi polisi kama ameua rafiki yangu, hadi mzamana ananyimwa. Umeona? Wakawa wanatutafuta wote watuke kule ndani watunyue rasta. Yaani wao ni demu kama anabifu fulani watunyue rasta. Kwa hiyo wakamgiasigia si ndugu yangu wakamnyoa nini? Chaya kwa kuna sio kesi akazimalizia. Umeona alipozimalizia tulikuwa tuna yule DM sasa alichoenda kusema polisi. Nimepigwa, nimenyang'anywa funguo za gari, sijui simu laki ngapi. Ana hata gari rafiki yangu. Amepoteza funguo za gari. Ikabidi tufight mchizi atoke, lakini tulitumia nguvu nyingi sana kumtoa mwenetu kwa kosa ambalo hajalifanya yeye. Yeye na labda nimuombe tu chali yangu msamaha. Yaani sorry kwa vitu kama hivi, kama ilimkera katika namna moja ama nyingine. Binadamu ndo alivyo. Wameumbwa kutingisha kidogo. Yeah. Lakini
nimempopa, kwa nini nimempopa? Wote nimempopa. Njia nimebadilisha. Napita kwa kina wocha. Dukani nimempopa, kani nimempopa, kuni nimempopa. Kuni nimempopa. Lakini na hapo. Ndio nimempopa. Kuni nimempopa. Kadri mkametoka. Godoro limetoka. Gara nimempopa, pombe nimempopa, bomba nimempopa. Wateni wana nitakuta na jipanya nimekufa. Mkali wenu kajificha. Mambo mengi mapipa. Mwendo wa mikopo koko. Mwendo wa mikopo. Kazi ni mikopo koko. Kazi ni mikopo. Ongezea teni juu ya teni utanitai. Ongezea teni juu ya teni. Mwendo. Ongezea teni juu ya teni utanitai. Ongezea teni juu ya teni. Mwendo. And that's it for today, my people. Thank you so much for watching Hii ni Refresh Wasafi TV. Lakini pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa mtandao wa Benki ya Tanzania Vodacom, kwa sababu mtandao wa Vodacom ndio ambao unatuwezesha sisi kuweza kuzungumza na washikaji zetu, kuweza kujua nini ambacho kinaendelea duniani kupitia mitandao ya kijamii, kwa kustream, kudownload, kuruhusu kupitia mtandao tofauti tofauti. And also ni mtandao pekee ambao unatufanya tuwe karibu kabisa na wapendwa wetu. Yote ni kupitia mtandao Super Benki ya Tanzania Vodacom ambao umekuletea kitu inaitwa Jimixie Bando. Malizo mwenyewe na Jimixie Bando. Yaani huko ni unachagua tu wewe kama unataka MB, kama unataka sijui message, kama unataka minutes za kuweza kuzungumza. Unachagua mwenyewe kwa uwezo wako, kama ni cha 500, sijui cha 1000, cha 2000, cha 10000, cha 20000, ni wewe tu mwenyewe. Kama ni cha siku, cha wiki, cha mwezi, ni wewe tu mwenyewe. Ukitaka MB peke yake, ukitaka message peke yake, ukitaka dakika peke yake, yote utapata kupitia Jimixie Bando na Vodacom. So make sure unatumia mtandao wa Super Benki ya Tanzania Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Chagua ya kwako tu, alafu then chagua Jimixie Bando, then thank me later. Huo ni mtandao Super Benki ya Tanzania wa Vodacom. Wanakuambia popote ulipo, wako, uko tayari. Thank you so much for watching. My name is Aaliyah. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau my producer, CV, pamoja na Dua Santana, pamoja na main editor, kipindi hiki, Amon. Tukutane tena kesho, sometime, someplace, right here, online.